Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Balozi Simon Siro, Mkuu wa Mkoa wa Kigoma, Mheshimiwa Zainab Katimba, Naibu Waziri wa Katiba na Sheria, waheshimiwa mabalozi wetu wa Burundi na Rwanda, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa CCM wa Mkoa wa Kigoma. Pili, ninakushukuru sana wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kutenga muda wako kuja kutuzindulia kongamano hili la biashara la uwekezaji Ziwa Tanganyika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni heshima na furaha kubwa kwangu kuhutubia mkusanyiko huu muhimu katika kongamano la biashara na uwekezaji la Ziwa Tanganyika lenye kauli mbiu Kigoma, kitovu cha biashara na uwekezaji ukanda wa Ziwa Tanganyika. Naomba kutambua michango wa pamoja wa taasisi zote na wadau mbalimbali waliofanikisha maandalizi ya kongamano hili. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama tunavyofahamu, mchango wa sekta ya uchukuzi katika maendeleo ya uchumi hauwezi kuepukika. Mfumo imara wa uchukuzi ni muhimu katika kuunganisha maeneo ya uzalishaji na masoko, kurahisisha usafirishaji wa watu na bidhaa, pamoja na kusaidia ufanisi wa minyororo ya usambazaji. Kwa kutambua hilo, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Uchukuzi imeweka msisitizo mkubwa katika kuboresha miundombinu na huduma za uchukuzi kama sehemu ya azma yake ya kuleta maendeleo kwa wananchi. Katika kutekeleza hilo, ukanda wa Ziwa Tanganyika umetambuliwa kuwa eneo la kimkakati kwa uwekezaji kutokana na umuhimu wake katika kuunganisha Tanzania na nchi za jirani za ukanda wa Maziwa Makuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Wizara ya Uchukuzi inaendelea na utekelezaji wa miradi ya kimkakati ya ujenzi wa miundombinu ya uchukuzi inayolenga kuimarisha muunganiko kati ya Tanzania na nchi za jirani. Moja ya miradi hiyo muhimu kwa ukanda wa Ziwa Tanganyika ni ujenzi unaoendelea wa reli ya kisasa SGR, hususan kipande cha kutoka Uvinza, Tanzania hadi Musongati huko Burundi, chenye urefu wa takriban kilomita 282. Reli hii itaunganisha Tanzania na Burundi na baadaye itakwenda hadi kufikia Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Itakumbukwa kuwa tarehe 29 Januari mwaka jana, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Jamhuri ya Burundi zilisaini mkataba wa usanifu na ujenzi na kampuni ya China Railway Engineering Group Company Limited kwa kushirikiana na China Railway Engineering Design Consulting Group Company Limited kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huo. Ujenzi huu unatarajiwa kukamilika ndani ya kipindi cha miezi 60 ambayo sawa na miaka 5. Aidha, tunafarajika kuona maendeleo mazuri katika maandalizi ya kipande cha Kitega Burundi hadi Kindu huko DRC. Na tunazipongeza sana serikali za Burundi na serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kwa kushirikisha kwa karibu Tanzania katika kila hatua maandalizi ya mradi huo. Ushirikiano huu ni muhimu katika kuhakikisha tunakuwa na uangalifu na muunganiko wa miundombinu ya reli katika ukanda wetu wote huo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sambamba na miradi ya reli, Wizara ya Uchukuzi inaendelea na jitihada za kuboresha na kupanua miundombinu ya bandari pamoja na kutekeleza miradi ya ujenzi wa meli mpya mizigo katika Ziwa Tanganyika. Kwa ujumla, miradi hii inakwenda kufungua kiuchumi ukanda wa Ziwa Tanganyika, kwani itachangia kupunguza muda na gharama za usafirishaji na kuongeza ufanisi wa huduma hizo, na hivyo kuongeza ushindani zaidi katika biashara na uwekezaji katika ukanda wa Afrika Mashariki. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na mafanikio hayo, Wizara ya Uchukuzi inaendelea kutekeleza hatua mbalimbali zinazolenga kuboresha miundombinu ya uchukuzi na utoaji huduma za usafiri wa abiria na usafirishaji wa mizigo. Katika kutekeleza hilo, tunaamini kwa dhati kuwa sekta binafsi ina nafasi muhimu. Hivyo tunaendelea kushirikiana na wawekezaji katika kuongeza rasilimali, hususan za fedha za utekelezaji wa miradi,
kuleta ubunifu na teknolojia na kuboresha ubora wa huduma tunazozitoa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika kuhitimisha, napenda kusisitiza kuwa sekta ya uchukuzi ni muhimili muhimu katika kuwezesha biashara, kuimarisha muunganiko na kuleta maendeleo endelevu. Kwa kushirikiana na wenzetu wa nchi za ukanda wa Ziwa Tanganyika, tunaweza kubadilisha ukanda huu kuwa kitovu imara cha uchumi chenye ushindani na kinachotoa manufaa halisi kwa wananchi wetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, ninaomba nikukaribishe utufungulie kongamano letu la biashara na la uwekezaji la Ziwa Tanganyika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu sana. Naomba sasa tusimame tafadhali ili tuweze kumkaribisha. Makofi mengi.